Oh, saa kumi na moja. Police station. Yeah. You're wrong. Ajandika topic. Asanteni sana wale ambao wanataka justice for Chira, asanteni sana. Tutazidi. Hey, thanks so much. Ni saa tisa na 40. Saa tisa na 40. Tutakuwa tumefika. Ya so wale wa justice za follow back. Ya nawapenda sana, nawapenda sana. Ya tushaanza process, tumesema tusipofanya nani atasaidia Shosho, tusiposaidia Shosho nani atamsaidia jamani. Ya we are here until the end of this. Atukakubali matokeo yoyote. Ile matokeo tutapatiwa, tutakubali. OBJ, thanks so much. About simu na CCTV pia tunashughulika, tushaandika concern. Na zinafuatiliwa. Yeah, so what we'll do ni I think mimi kukiwa na any kind of a thing in a calm, I'll just be telling you, but I'll be focusing on my things, but at least giving you updates on what's going on, na kwa nikiweleza vile kesi inaendelea. Ama uchunguzi, hata si kesi, ni uchunguzi tu. Please focus with the CCTV. Yes, kuna CCTV ya barabara. Taandaliwa pia. Kazi mzuri, asanteni sana. Ya so tuko hapa, tuko live. Ya tuko live hapa, tuko na Shosho hapa, tuko police station, na tumeanza kushughulikia vitu za Chira. So wale wamulisama Shosho amenyamaza, mbona alikuwa mgonjwa, but saizi amepona. So tumesema tutashughulika mpaka tujue kweli ya mambo ya Chira. So unajua Chira clan wako wengi sana. Chira clan wako wengi sana. Na very soon.